Pamoja na hayo, mgeni rasmi, tunaendelea kutanua wigo wa huduma zetu karibu 54% ya shughuli za soko la anga la Tanzania. Na kwa mwaka huu tunategemea hadi mwisho wa mwaka tutakuwa tumesafirisha abiria karibu 1.2 milioni. Hii ikiwa ni abiria wengi toka tumeanza kutoa huduma hii ya usafiri wa anga. Siku zote katika utekelezaji, tathmini ni kitu cha msingi. Lazima tukae kitako chini tujitathmini. Je, kile ambacho tumekifanya tulikitekeleza kwa ufanisi uliotakiwa? Kama hatukutekeleza kwa ufanisi unaotakiwa, tukae chini tutafakari nini tufanye ili kurekebisha yale changamoto ambazo zilitokea, tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea kwa mwaka wa fedha ambao tunakwenda kutekeleza shughuli zetu, kwa kuhakikisha kwamba shirika linafanya kazi kwa faida na sio kwa hasara. Lakini sasa kwa ile structure tulionayo sasa hivi, hebu tufikirieni kidogo, kipindi hichi kifupi mnaweza kutusaidia vipi kutatua changamoto hii ya usafiri? Mtuambie yale maelezo ya kitaalamu kidogo, ili tuweze kujua kwamba kuna sababu gani ambazo ndege haziwezi kutua. Thank you.